kwa darasa hili na wanafunzi ambao wako nafasi hizi au wamefikia level hizi. Asante sana. Hawa washakuwa wako surati al-Fatiha, maana kwa washatoka alifu, sasa wako surati al-Fatiha. Waende mpaka amma ya tasaalu, ndio waingie katika kile chumba cha kwanza ambacho tulianza kwa kwenda kwanza wa salati. Hapa wanatajisha a'udhu billahi mpaka labda atakwenda mpaka la 110. Kutoka huko sasa atakuwa anasoma sasa kwa kuimba. Ndio kile. Na mwapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Kurutivu, kama tulivyomsikia shehe ustadh wa madrasa hii, wanafunzi wote na wana hapa, ina maana shafikia level sasa ya kufika alhamdu, ina maana wanapofanya walipofika alhamdu sasa wanafanya mazoezi yale ya kuwa wanajifundisha, wafike msafu, wakifika msafu na maana wanamishwa madrasa. Endelea kuwa na mimi mtangazaji wako.